unanionea kiberiti? Hapana, mimi sijaona kiberiti. Ni siku hizi unaweka kiberiti kwa gari? Unatumia kufanya nini kiberiti kwa gari? Hey, babe, ni sigara umeanza kuvuta? Babe, umeanza kuvuta sigara? Sasa kama unavuta sigara, sasa si hata bagi unavuta? Babe, umeamua sasa si wasichana, sasa ni utavuta sigara. And then to make matters worse, unakuja kuvutia mahali niko, na unajua nakuanga na shida ya kifua. Kama si unataka kuvuta, si utoke nje. Babe, utanionyesha mambo zin sigala. Babe, sigala. Ni nini wewe? Utanitoa meno. Kube ni sweetie. Sasa unafuruta ya nini? Sasa kiberiti ni ya nini? Kwa nini? Lazima niwe na kuexplainia kila kitu. Na kuuliza kama ni sigala unavuta na umenyamaza tu. Uoni wewe si sigala. Sasa umekuja ukaitisha kiberiti nikaangalia nikaona kama ni sigala. Wewe unakuanga leta sweet yangu hiyo kihelele yako akijui na kuanga anje. Sasa ungesema si sigala unavuta. Sasa niseme nini? Wewe nimekuuliza kitu yako. Mimi sikuwa nakuangalia juu, sikuwa nataka moshi nikaribie. Nakuanga na kolokolo mingi. Sasa si uangalie kwanza before uongee. Si nimeona umeshika kibeliti and then uko na kitu kwa mdomo. Wewe kwanza unaangalia kitu before uongee. Sitaki story mingi wewe. Na sasa ungesema si sigala. Niseme nini? Ungeniambia mimi ni mtoto nikiingia hapa niwe na explain kila kitu. Ungesema si sigala. Wewe unaangalia kitu vizuri before uongee. Sasa umetisha kibeliti. Kibeliti ni na uko na kitu ya white kwa mdomo. Ningefikiria ni si nimefikiria ni sigala unataka kuvuta. Niwezi fikiria ni ablela. Ablela inapelekana aje na kiberiti? Pole.